Wanasema mgaga na upo haliwali mkavu, na apandaye pantosha huvuna pankuisha. Ni miaka takriban ya saba jamaa huyu anayefahamika kama Musa amefanya kazi katika kituo hiki cha Ruben kama mkulima. Hapa anaitengeza mitungi ambayo baadaye ataipanda mimea ndani yake. Nini ndani? Sasa ikishaisha tunachanganya mchanga na mbolea. Tunajaza ndani. Alafu tunachukua miche zetu tunapanda. Tukienda kwa mashimo. So mimea zinatokea hapo kwa mashimo. Na advantage faida yake ni kwamba inaweza kaa miaka mingi. Hii container inaweza kaa miaka mingi kushinda ile mradi ya kupanda mboga kwa dunia zilikuwa tunafanya kitambo. Sasa ni long lasting, sustainable, na unaweza ka recycle hii mtungi mara kadhaa. So mboga ina yote. Kama vile broccoli na cabbage hizo unaweza panda juu. Alafu kama vile sukuma, chicha, managu, aina zote za mboga unaweza panda kando kando kama vile sukuma. Okay. Hii container moja ikiwa imepandwa vizuri inaweza kusaidia familia ya watu wa tatu mara mbili kwa wiki. Ujuzi na uwaledi wake ameifanya sehemu hii kuonekana kubwa kuliko halisia wake. Huku akipanda mimea tofauti tofauti, anafanya ufugaji wa sungura na kuku pia. Ile tunaita kama ni fountain waterfall. Manake tumetengeneza kidimbwi inakuwa kama fish pond. Sasa hiyo ni mountain. Ni mbinu imetumika pale ya kuweza kusakuleti ile maji kutoka kwa hiyo pond kupanda juu kusakuleti kirudi. Manake hapo tumefuga samaki. Sasa faida hiyo maji kutembea hivyo ni inajitetea, yani inaongeza oxygen kwenye maji. Yaani samaki wasiwezi kuvuka. Mbali na hayo, Musa anafanya ukulima wa samaki, samaki ambao baadaye huuzwa. Unaona ya reflection. Yeah. Wao kuaribi kutumika ni kuanzia miezi minane. Miezi minane? Kuanzia miezi minane watakuwa kwa mchua. Asa hapo waleza kwa testua. Mwati kila baada ya miezi mitatu kwa tunazikabu harini kini ya kulina. Tunaita ni integrated garden. Integrated garden juu tuko na shamba, mboga, katikati tuko na kuku, chini samaki. Mboga inasaidia kulisha kuku, alafu kuku inasaidia kulisha samaki. Samaki tena inarudi, inasaidia mboga kwa sababu ya maji ile inatoa, itakuwa iko na mbolea ya samaki ya kutosha. Sasa kuku inalishaje samaki? Yale mabaki ya chakula na mbolea yake, tunaweka kwa container kama hii, tunafuga hawa wadudu maggots. Ndio kwamba hawa wadudu maggots inakuwa kama vermi compost. Tukishaiweka hapa utakuta zitatoa wale wadudu. Hasa ukishatoa wale wadudu, sasa wadudu watakuwa naanguka chini moja moja, samaki wanakula na ina provide na protein. Alafu wengine tunawalisha nao kuku. Hasa unakuta pia tunapunguza ile matumizi ya kununua chakula. Kila jema halikosi changamoto zake. Alizieleza changamoto anazopitia katika mlipuko huu wa virusi hivi vya corona. Kufikia hapo mgala muwe, lakini haki yake mpe. Hongera Musa kwa kazi yako njema. Hadi wakati mwingine panapo majaliwa. Aliye yandana kala hii na kuikariri ni Carilas Mwangome.
aliyepangilia na kuirembesha video hii ni Karilas Mwangome.